السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Kwanza kabisa nataka kumshukuru Allah kwa kutujalia sote tumefika hapa. Na watu wanakuja lakini sasa hatuwezi kuangoja watu wengine waje kwa sababu ya muda. So nilikuwa naomba tuanze program yetu na inshallah ningependa kuanza na ustadhi wetu Ustadh Barisa atuanzie na dua alafu ana kasida yake mashallah nzuri sana naisikiza pale nikaipenda inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. دعانا أومبا كثيري أكو جاسي مولا وانغو بابا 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 نقو بيدا سنة Kujongo babangu waniweka kwenye sawa waniweka kwenye sawa na kupenda dhati zangu na shahidi ni moyo baba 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 na kupenda sana baba ndiwe Shauri wangu kwa marefu na mapana kwa marefu na mapana na kuombea kwa Mungu akuhifadhi abana baba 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 na kupenda sana Sina hisabu Mawa ulo nifanyia Dini ilimu wa adabu Chakula mavazi pia Chakula mavazi pia Na kuthamini ajahu Na pepo na kutakia Baba Baba بارك الله فيكم usiende usiende njoo hapa unajua hichi kibao cha baba sana sana
ولا شكوى انظر أمما ولا شكوى أمذر أمما الله تتوفوا تيكوسيا كتوها هيني ميتونغا kulingana na jinsi mama anavyopata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito akawa ni mwenye kupata tabu na ule mtoto, akaya panda shuka paka akawa amejifungua. Baada ya kujifungua mtoto akawa ni mdogo, yuatambaa mpaka akawa mkubwa. Baada ya mtoto ashakuwa mkubwa akasahau zile fadhila za mamake alizomfanyia, zote akazeka nyuma, akawa yomdharau nani? Amdharau mamake. Amuona mama si bora, mama si kitu. Kaswida hii nilitunga miaka kama minne ya nyuma, kwa kukaa chini na kufikiria na kupata tabu ndani ya majumba, kuona kwamba jinsi gani tuweza kuwa karimu kina mama kwa jinsi wanavyozaa ama kuwalea watoto wao kwa kupata tabu. Bismillah Sharif. Haya bana. Chasikia. Twende. Tamsaidia kuimba. Kwa jinsi anavyoibeba mimba, kuituza kwa miezi tisa. Kwa jinsi anavyoibeba mimba, kuituza kwa miezi tisa. Ni rehema zake pale anapozaliwa mwana, wala si kwa nguvu zake daktari wala mwana. Ni rehema zake pale anapozaliwa mwana, wala si kwa nguvu zake daktari wala mwana. Hadhi yake ni kubwa, katwambia Maulana, hakuna kama mama, tatu zake daraja. Hadhi yake ni kubwa, katwambia Maulana, hakuna kama mama, tatu zake daraja. Anapotamba na kusimama, ni yake furaha baba na mama. Anapotamba na kusimama, ni yake furaha baba na mama. Na kuanza kutamka neno kinywani mwake, ni kwa nguvu za rabuka kumpa kauni yake. Na kuanza kutamka neno kinywani mwake, ni kwa nguvu za rabuka kumpa kauni yake. Hadhi yake ni kubwa, katwambia Maulana, hakuna kama mama, tatu zake daraja. Hadhi yake ni kubwa, katwambia Maulana, hakuna kama mama, tatu zake daraja. Wala shakuwa mdharau mama, Allah tatuvua tuikose yake twaha.
kose yake twaha anapouma na tungu hawezi kujitetea yote haya matungu bado anampokea Katwambia maulana Hakuna kama mama Tatu zake daraja Hadhi yake ni kubwa Katwambia maulana Hakuna kama mama Tatu zake daraja Katuambia maulana Hakuna kama mama Tatu zake daraja Hatu yake ni kubwa Katuambia maulana Hakuna kama mama Tatu zake daraja Shukran jazakallahu khair Kwa majina naitwa Sheikh Ahmad bin Ibrahim Maalim Rai Lakini maarufu في الدموع فقلت
صفك في القلوب. فقلت سألت القلب وكنت إذا سألت القلب يوما دموع القلب الجواب تسربك في الدموع فقلت ولي وصفك في الطلوع فقلت ذهبا. Kusema hivyo mashallah. So naomba tumpigie makofi Yahya inshallah. Karibu sana, karibu sana. Kabla uanze kitu kimoja na Yahya ambacho mimi nampenda nacho,
Mimi wanapenda vile anafanya kazi yake inshallah. Yeye huwa anakuja anakaa kule juu, ana edit vitu, ana post yeye mwenyewe na manage YouTube yake mashallah, anaweka YouTube. Video inaweza kuwa na viewers karibu 100 lakini haimfanyi kwamba ti hai viewers zangu kidogo, acha nisiendelee. Hapana. Sasa yako na almost 200 videos kwa YouTube amepost inshallah. So twende pale YouTube to subscribe na pia you can share the videos inshallah. Karibu sana. Assalamu alaykum. Kwema. Ningependa kuwashukuru mwanzo kwa kufika. Kwa nianze kuperform. Ningependa kurecognize mentor 001 kwa sababu ya parusa ya kuja hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tumshukuru kwa kutujalia sisi kuweza kufika hapa. Mimi nitaimba na shidi kadhaa, sijui muda kama utaturuhusu. Ngoja niangalie, let me see how much time I have. Kimayai hicho, mimi napenda Kiswahili sana. It's already 6. So guys, assalamu alaikum. Nashidi ya kwanza naenda kuimba ni ya My Lovely Wife. Sija release, nime record katika album ambayo inakuja mwezi wa 8 bithinillah, in 1 month's time. So tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaweza kuilaunch pia. Sijui tuta launch lini, lakini utaipata katika digital platform. Hey, salamu nakupatia mke wangu ipoke. Amani nakutakia pia ikuene. Ni yako kuandikia, ni dua ni kuombe. Ni yako kuandikia, ni dua ni kuombe. Kwanza umenijalia watoto wenye dini. Namshukuru jalia ningia hapo ibadani. Akulinde malkia na kila fatane. Akulinde malkia na kila fatane. I wanna thank you for marrying me. I wanna thank you for giving me a chance. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Neza smile pia bana. Kwa wale mmeoa, mabruk. Mabachila poleni sana. Na hii baridi. Kwanza umenijalia watoto wenye dini. Namshukuru jalia ningia hapo ibadani. Akulinde malkia na kila fatane. Akulinde malkia na kila fatane. Kula njema na kuombea, kheri zote zikufikie. Ibada iwe mazoea, na Mola akutakabalie. Akulinde malkia na kila fatane. Akulinde malkia na kila fatane. I wanna thank you for marrying me. I wanna thank you for giving me a chance.
الحمد لله. الحمد لله. Yeah. The next nasheed naenda kuimba ni ya Idi. Tuko siku ya Idi. So I want jovial faces. Hata kama uko single, tunakuombea Allah kujalie mke. Tena upate wawili kwa mpigo, semeni amin mabachila. Wale mnataka wapili mtapata inshallah. Furaha imetujia, Idi kutufikia. Sote tunafurahia, wazazi watoto pia. Furaha imetujia, Idi kutufikia. Sote tunafurahia, wazazi watoto pia. Na yatima analia, ana cha kujisifia. Na masikini sawia, tuwakumbuke jamia. Na masikini sawia, tuwakumbuke jamii. Wote. Idon saidon, idon saidon, idon saidon. Ya Muslimin, it's a day to celebrate. It's a day to celebrate. It's a day to celebrate. Idon Saidun. When families gather, father and mother, brother and sister, in the joy of it, let us remember not to stray, but always pray and be grateful for the day. And be grateful for the day. Idon Saidun. Tuimbe pamoja, eh? I'm not singing alone. This is your concert, not mine, okay? Idon Saidun. Idon Saidun. Ya Muslimin. It's a day celebrate. It's a day. It's a day to celebrate. Idon Saidun. Okay. Leo tunaenda marathon, eh? Wangapi mnapenda amani? Tena sote ni ndogo, bona sasa tupigane. Tumeumbwa na Mungu, lengo tusaidiane. Mwafrika na mzungu, ni bora tushikamane. Mweusi na mwekundu, sote tushirikiane. Jamani ni tungane, na vita tukomeshe. Na wala tusipishe, na amani tudumishe. Chukia, tukiteta jamani. Na tena meusia, tuishi
kuishi kwa amani Shikeni uwasia Vita tukomesheni Na tusije jijutia Tukangia sarani Jamani nitungane Vita tukomeshe Na wala tusibishe Tunaenda marathon eh? Okay. Sijui kama kuna kitu kimebaki eh? Shakumbuka. Kuna watu wana wivu sana duniani. Eh, na wako hapa. Mtu kinunua gari anakuonea wivu, ukiona simu anakuonea wivu, ukipata mke mzuri anakuonea wivu. Kwa hivyo acha tuwapige kiboko chao. Are you ready? Mko tayari? Jamani, Idi sio msiba. Umetukosanisha sote hatuelewani Ndogo na jamaa wasikizani Mke na mume hawasemezani Umetukosanisha Wacha wivu wako alonipa ni manani Itafika zamu yako utakuwa furahani Wacha wivu wako alonipa ni manani Itafika zamu yako utakuwa furahani Auchoki kutubabaisha Auchoki kutuhangaisha Ni hali ya kusikitisha Wacha kutubabaisha You divided us, we fought each other and we say no to you You divided us, we fought each other and we say no to you You divided us, we fought each other and we say no to you You divided us, we fought each other and we say no to you Wacha wivu wako alonipa ni manani Nataka muimbe sasa Wacha wivu wako manani Atwende na beat sasa Wacha wivu wako Ipani mbanani Itafika zamu yako utakuwa furahani Hey, jamaa mnajienjoy? Eh? Tumebakisha nini? Request na shida zangu, nani anataka request? Naona kina dada kwa nyumba
msichana wako Niyo heshima yako Usioze mwili wako Hapendi mola wako Akitakavya kwako Paka harusi yako Usivunje pete yako Ni haramu kwako Na kama na kupenda Shati alete posa Asija kakutenda Dada usifanye kosa Kama na kupenda Shati alete posa Asija kakutenda Dada usifanye kosa Asikudanganya na machipsi Wengi wajijutia Penzi kulikimbilia Mimba kujipatia Na maradhi ya kutishia Ibora kujizuia Arimda kufikia Usije ukalia Kwa madhambi umengia Kama na kupenda Shati alete posa Asija kakutena Wanaume wabaya Wasikize tu shauri yenu Yes Yeah, so Watu wame request hijab Sijaicheza muda mrefu. I don't know. Let me try to figure it out. Eh? Okay. Sijui kama kuna kitu kimebaki. Eh? Shakumbuka. Kuna watu wana wivu sana duniani. Eh, na wako hapa. Mtu kinunua gari anakuonea wivu, ukiona simu anakuonea wivu, ukipata mke mzuri anakuonea wivu. Kwa hivyo acha tuwapige kiboko chao. Are you ready? Mko tayari? Jamani, Idi sio msiba. Umetukosanisha sote hatuelewani. Ndogo na jamaa wasikizani. Mke na mume hawasemezani umetukosanisha wacha wivu wako Alonipa ni manani Itafika zamu yako utakuwa furahani Acha wivu wako Alonipa ni manani Itafika zamu yako utakuwa furahani Auchoki kutubabaisha Auchoki kutuhangaisha Ni hali ya kusikitisha
wacha kutobabaisha. You divided us, we fought each other and we say no to you. You divided us, we fought each other and we say no to you. You divided us, we fought each other and we say no to you. You divided us, we fought each other and we say no to you. Wacha wivu wako alonipa ni manani. Nataka muimbe sasa. Wacha wivu wako manani. Atwende na beat sasa. Wacha wivu wako ipani mbanani. Itafika zamu yako utakuwa furahani. Hey, jamaa mnajienjoy? Tumebakisha nini? Request na shida zangu. Nani anataka request? Naona kina dada kwa nyumba. Chunga usichana wako, ndio heshima yako. Usioze mwili wako, hapendi Mola wako. Akitaka vya kwako, paka harusi yako. Usivunje pete yako, ni haramu kwako. Na kama na kupenda, shati alete posa. Asija kakutenda, dada usifanye kosa. Kama na kupenda, shati alete posa. Asija kakutenda, dada usifanye kosa. Asikudanganya na machipsi. Wengi wajijutia, penzi kulikimbilia. Mimba kujipatia, na maradhi ya kutishia. Ibora kujizuia, arimda kufikia. Usije ukalia, kwa madhambi umengia. Kama na kupenda, shati alete posa. Asija kakutena. Wanaume wabaya. Wasikize tu shauri yenu. Yes. Yeah. So watu wame request hijab. Sijaicheza muda mrefu. I don't know. Let me try to figure it out. Hijabu ni sitara ukivaa, wala siyo masi. Ukiwacha ni hasara. Hijabu ni ukivaa, wala siyo masiara.
ukiwacha ni hasara. Tuko na muda gani jamaa? Before then, eh? Imeisha. So let me do the last song. Unfortunately, ama tuendele. Ini ilimuimbia mwanangu. Let's do the last song, tuende for Maghrib. Na pia watu wanataka kuenda nyumbani, sio? Ama tuendele mpaka kutwa, kufikia asubuhi. Kuna kitu cha thamani kimenijia maishani, namshukuru Manani kumleta duniani. Nampenda Zilani, uko furahani. She is the best, I'm of the rest. Nakupenda mwanangu, namshukuru. She is the best above the rest. Nakupenda mwanangu, namshukuru Mungu, Guys, situsimamia hapo kama mwasemaji. I hope you have a blast. Asanteni sana kwa kuja. Na inshallah tutaorganize show kubwa. Naomba tuendelea na ushirikiano. Na nimefurahi sana ndugu zangu wamepiga live. Kuanzia kwa Sheikh Barisa. CJ kama MC wetu. Asante sana Mr. Ayub Muhammad. Patua asante sana kwa kutu DJ. Sound engineer Arafat, asante kwa kufika. Brother Odipo, asante sana kwa kutupokea. Mentor 001, ingawa ametoka tungemsalimu pale huko. Tom, asante sana kwa ushirikiano wako. Brother sikujui utanisamee. Juma Khan, asante sana kwa kufika na kututumbuiza. Na Juma Saria, asante sana. Wewe mpaka utiwe melody, jina yako ni brother, unaitwaje? Ramadan, eh. Kwa hivyo Ramadhan, asante sana kwa kufika. Ningependa tu kuwashukuru nyote kwa kufika na ushirikiano wenu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ushirikiano wetu uweze kuendelea. Nafikiri mmeenjoy. Nani aje enjoy? We basi itabidi uende hospitali. Shukran sana. Asalamu alaykum wa afwa minkum. Na ningependa tu kutoa wito kwa wale masponsor kule nje. Tu support events kama hizi. Na kama huku hapa, itabidi tuuze DVD. Asalamu alaykum. Wako, wazungu wanasema yako consistent. Amefuatilia swala hili kwa nguvu sana. Na mara mingi huwa usiangalia ati lazima uwe na watu wengi, hapana. Muhimu ni ile watu ambayo wachache lakini wanajua anaelekea wapi. So mwanzo ni kumpongeza, tumwombe Mungu aendelee kuwa na ile ile jitihada kusupport wale ambayo wanafanya na shit. And then alafu pili yanikumbusha zama zangu kitambo nikiwa Mambrui, especially huyu bwana ana pumzi mzuri, sauti yake nzuri sana, so imenipeleka mbali. Na inshallah Yahya, tukitoka at least wale wote, nilikuwa sitaki kumtuza kwa sababu lazima nituze kila mtu, so utanipatia tu list ya wale wote ambao wamekuja hapa kisha tuwatuze kwa pamoja, but inshallah tutatafuta fursa nyingine ili kuzidi kuwa support na kuwapeleka mbele. But nafikiri ni muhimu sana zile talent ambayo tunaona hapa, na Yahya wewe ni mzuri kwa hii kufanya proper video and then we share it. Wengi wakisikia, hata kunimeweka katika status yangu, wengi wanaifurahia ile sauti. Na unajua hii sauti unaitumia katika kulingania na mambo ya kheri, eh?
ambayo ni bora zaidi kushinda ile nyingine ya ya kina Diamond. So hii lazima tuwe na nguvu zaidi, sio? So shukran sana, na mimi nimekuja tu kusikiza, acha niendelee kusikiza. Asante.